Itakunishika. Sawa, turudi twende tuacha kujua. Yaani ndio sana Haruna, mtumie mbaka fa na nche mbaka yaiga. Umeako mbeka getanda 1 minute. And you've not even done anything. Twende, twende dote mai. Intangani nero ne kwate ko sense point to tokenda. Ko sense ki. Twende ka ki ko to tingo ko west. Ko sense ki 1 minute. Tingo ko west na inde nto tokenda. Tawate banyo to bati chinguru to rige basacha banga. Kukwana yuko wono kaki yeye mwana rogocho nchi ntukani. Anyonga, sete ntikete vintu vya nengo kora. Na ame ya watch all the way nchi mbaka gaiga. Ome ya ngonkore vintu vunevi. Yuhu ni madhara unanifanyia. Kwa kukwana mwono yuko rasai. Acha watu asikie. Lulu mwono. Musa acha kiba wono kube ukube uko tanyara na onye wa. Wacha basi kuongea kwa sao. Siuonge pole pole basi. Sao unashautia nani. Unu kine duko kuzina. Unu kuo gerera gaiga. Sina kuambia ukweli. Kuja kutuwa. Acha wende u improve game yako. Practice, rene ta geire. Practice nje ngo ncho wani ncho kwa practice. Unajua ni nguo anchete. Mimi ndo nafanyia practice. Mapenzi okay, kuna love yes, but sasa 1 minute surely. Tukuo kama tukura ku kupare vintu. Tiaba igubache. Kuja tutwende. Tuende wapi? Mimi siendi na wewe mahali. Okay, nikifaili moja. Tena waende kuni west. Hapana sita kwesti. Tindi kwenda naye. Mtendi yeye ndamu anakora vintu vyani. Surely yani atuwezi kaa na amani hapa yani nitoka mwenye na amani ga hiyo ugiri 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 mwa bogira na eba no bocha ye otogera na ewa bere bo no musacho o musike musacha kino meto no musacha ra yano chino musacha mbori ngote before wanze kunipigia kelele ego sa tayo kora igo ke no seliga siria zide kora iga ngeda ikemo Kato ar man talk sa. Man talk. Momo te bi bona improve game mimi si ezan. Pero huevo bate neri ko ko bueno, vamos. Pues somos tiene ango, ahora shuari. Ah, no so que no bueno. Ah, nada, pero esto tiene un cona vintage. Ah, okay. Cámara yo bien ango coño. Tengo que dejar donde pues. Ya está, no yo. Akuna. Anyway, I thought you were going to go and this is called it. Took one again, they can't. Nga, Tango Konya. Got the Taki and Arab, you're not going to go Arab. Akuna, for no Arab, you're going to go Arab. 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 We go to our experience, no matter what you go. Tigan Quagan to get. Okay. I hope getting it to come Yokaga. Baba kipi choke baka mnyoka basa hiyo. Ngiye kyo. Ora kono. Ah. Ke osa rege de ke dieta. Aka antaka. Eh? Okwenga machine. No ma tumu kombe. Ore be tria. Kira ene risa, sikizo kwa kamuna risa. No ma tumu kombero. Eh. Mukombero one sire kabobosi. Oboke boka manya kuombi ko boka bana bobosi. Boka burukani ko bana kuruta. Mune super dipo mati mwenge iko akaiga. 1 hour. 2. Oh my god, they will watch all the risas. Ah, ta ibine bindo bimo konyi birako rwari umubiri. Side effect je eh. Ata bigere ye habo. Wasiete ko gabamo no pasar. Eka muguko, anata mañana byo gutu. Mogose. Excuse me. I think this also going to manage. Yeah, improve game. Eh, bueno, yo no musacha. Tu agandi. Oye, no musacha. Damuaro kiri. Tu agandi ra, eh. Chimo kai tengo second and we think you tigete vinto bien na ngo ko rama ya wocha ya ko ba wasted. Moye chance ya mangur mishe. 2 hours. 3. Eh, baka 4. Thank you me later. Ko second na rudi kwako. Aba yaki. Mwaki radio. Eh. Aye. Ayondigereti. Ayo no musacha skali ugwaka chiluku, yani umepiga luku boy wa maluku. Eh? Lakini wewe ikanyomba luku taiyo. Tokumi, I got you. Yani yeye kurunga power, mukombero e mixed with honey. Honey no boke. It is natural. Ikurunga habo solution to low libido. Again, take a walk, Kwenga. Now, Mate Kerasi, walk 1 hour to the game. Takini, Totemo can walk in your Tulishuanga Mwanango Chari, or Ajadeke Dugu. But in the case of overdose, can you a Mate Chichagi? It will help you.
abalende toke mix na maru na nanyo ko bwata maru ira ho bese blood pressure stay away from this only for over 18 tikage na zio mediro ne bitu bigendrete follow me 6.5 hours later aya high five kwani huko enda niende wapi ah ile siku uliko mekasiriko na nakwambia sikizi niko sasa sina stress hata hivyo asante ulinisaidia oh sikizi yako sawa kabisa sasa hata kupita kiasi sasa kama uko sawa mimi ndio niko sawa kabisa kwa hivyo si utoe fungu la 10 ii tangoja sana Mokumiyo. Lulu. Aha. Nteme. Mokumiyo. Ah. Tako bolire ligo. Bono ulikirazi. Ah. Tigao. Paka tiage gura. Tengo kokwana. Aye. Ai. Na kimwana ko tengo ole biya. Owembe. Ye? Owembe. I wanna aye kwa mere supplier. Bono tigango tevi. Ye. Gento kelitu nyu bibere lituko. Aye, ko sengwa kanje bacha wi na home na tiko detect uta kumanya pi. Sikuzi kwa kaisi kona? Nae nyomba na. Koma ndawe? Andita kumanya. Lazimi kora manya iga. Yente kenge iku tanga maruwa ire. Kwa lazimi ojichunge bado. Oo. Oh. Eee. Wete chingure chukwe na nyora chinge ni. Kwa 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 Owe. 115 ine ndaga immediately. Continuous. Aka non-stop. 115 varo waka waka added time. Non-stop. Iko waka extra time waka waka chi. Hey, change it. Meko miss. Hey, miss. Foodi mekwa. Foodi koredi. Ah, kwani lunch ntwari? Kwani wele lunch mekwa? Ata mimi nikonja. Ah. Ya buwana peki yake. Tafuta bibi. Ah, iko squeezy. Ekwa relegation yoku waka UEFA. Tikansi umili. Hey, madam, saseni. Kama mko na shida na machali zenu, msi wa blame sana, msi wa laumu, hiyo ni kitu ya kawaida. Na siku hizi tuko na suluhisho, sisi hapa tuko na suluhisho, and we've tried it, and it's working. Babe, waeleze. Of course, wanaume, umusacha strength, umusacha ni confidence, umusacha respect, and umusacha power. Of course, ntutu wa nyawari siri, and I'm sorted. Baby. And it's here. Power. Purely natural. Na ndego sort issues tia ujionsu pi. Na unafaa kuchukua tu moja peke yake na mtarudi na I know mtapiana referrals to your friends. Thank you, we love you. I know you'll come back. Bye. Situtumi ileo.